Maroli mawili ikapita, alafu gari ingine ilikuwa imetoka zaidi za huko nu nayo ikapita. Sasa tukaona maji imekuwa imefungua. Hapo ndipo dereva akaambiwa aingiza gari tuone kama tutafuka. Akasema gari haina weight, watu waongezeke ndio tuone kama itapata weight iweze kuingia kwa maji. Watu wengine wakajazajaza gari, si vile tulikuwa kutoka mwingi. Tulikuwa 21 tukitoka mwingi, lakini hapo ile ndani iliingia hiyo sijui ni wangapi. Hapo sasa tukaingia kwa gari. Mimi nilikuwa nimekaa kiti ya nyuma kabisa huko kwa nyuma. Sasa tukiingia tukaenda tu ndio tikachaji hivi, mimi nikaona gari ni kama imeenda hivi ina slide. Nikasikia watu wamepiga nduru, mimi nilikuwa naona. Hapo nikaona maji imeanza kuingia kwa gari. Nikashindwa, kwani gari imeingia kwa maji? Hapo nikaanza kuuliza itafika kwa kiti. Nikapanda juu ya kiti nikaona itafika, mara nikaona ile maji imefunika kile kiti. Hapo ndipo nikachukua hatua nisukume hii kioo ya mwisho ya gari. Sasa nikaisukuma nikitumia kichwa, nimekanyaga kiti na mzee mwingine alikuwa anasukuma hii side nyingine. Sasa nikaona mlango, yani kioo imevunjika. Sasa hapo mimi nikajirusha nikatoka nje ya gari, nikaingia ndani ya maji, nikatumbukizia huko. Sikuwa nasikia niko wapi. Huko kwa maji nikakaa kama dakika 10 hivi, nikasikia nimerushwa tena juu na maji. Alafu nikitokezea vile nilitokezea na maji, nikashika mguu ya mtu alikuwa naye anajaribu kusurvive. Nikamshika mguu, alikuwa anataka kunisukuma nimwachilie, mimi nikang'ang'ana na yeye mpaka nikakuja nikashinda. Sasa nikikuja kupiga, sijui nikupiga kona ama niaje, ndio nilirusha huu mkono nikachikilia ile ngari, nikashikia bali ile ngazi ya kupanda huko juu. Nikashika hiyo ngari. Nikainua hii mkono mwingine. Nikasikia nimefuruka, nikawekwa juu ya gari. Sasa gari ilikuwa inaendelea kuingia chini. Hao watu wakaniambia, sasa tukiwa hapa hatuwezi saidia, utanjirusha tena kwa maji ndio wale rescue wakae kwa line wakuchukue. Nilikuwa nakataa kurudi tena kwa maji, lakini wakanibembeleza tu. Gari ikiendelea kusingi, niko juu ya gari sasa hapo juu. Tukiwa watu watatu. Hao marescue wawili na mimi watatu. Sasa ndio nikajirusha mimi, nikasema juu acha niende. Sijui kuogelea lakini nitaenda tu nikajirusha. Nikakutana na hawa marescue. Mimi ni member wa kwaya St. Cecilia. So jana tulikuwa tunaenda kwa harusi kule jijini New York. Wapo tulifika katika mto Enzio, tukapata kwa mto iko na maji mingi. So sisi kama wanachama tukaamua kungoja, tukimba nyimbo zetu za kusifu. Tukangoja mpaka saa 7 wakati magari zingine zilianza kupita, ndio sisi tukaamua pia tujaribu kupita. Kwa hivyo sisi tulijumuika tukaingia katika gari, na baada kuingia tukaongeza na watu wengine ambao walikuwa na ambao usaidizi wa kupitishwa ile ngambo nyingine. Baada hiyo gari ikaanza kuondoka. Wakati ilifika katikati, ni kama gari ili badilisha gia. So wakati nikaona badilisha gia, ndio hapo tumesikia kuna msisimko kidogo, na hivyo ndio gari ilienda ikatumbukizia ndani ya mto. Asante. Kujiokoa mimi sijui, kwa sababu siwezi waeleza nilichokoa aje, kwa sababu baada ya gari kuingia ndani ya mto ilikuwa na mkurupuko. Watu walikuwa wanang'ang'ania left right center. Unapata kidogo kidogo tukasikia, nikaona giza. Ndani ya hiyo giza uoni, unasikia tu, unasikia sauti za watu wakelia. Yes, hiyo sauti. So ndio nikakumbuka kuna mlango ya nyuma, so nikaanza kutafuta nikijongoka kwa hizo maviti. Kufika nikaanza kuona mwangaza, mali mwangaza yatokea, nikafuata hiyo mwangaza. Kufika hapo juu nikapata mama mwingine amekuwa mahonda hapo kwa hiyo mlango, nikamsukuma kwa maji, na mimi nikatoa kichwa nikakuta pumzi, na nikaanza kutabasamu venye nitaingia kwa maji, kwa sababu maji ilikuwa mingi na pia nilikuwa na uoga. So katika hiyo harakati nikaona bado hii basi bado inaendelea kuzama, na nilikuwa naogopa isizame na mimi. Ndio nikaamua kutumbukizia ndani ya maji na nikaogelea nje. Ulikuwa umekaa kwa kiti? Nimesimama tu watu wachache, kwa sababu kulikuwa na ala za muziki zile kwa viti. So hizo kuna wengine wakakaa. So wengine walisimama na wengine wakakaa. Nilikuwa mimi nimechukuliwa kama mpiga picha, nikawa naenda kupiga picha huko upande wa nuu.
Basi yenyewe ilikuwa ni ya St. Joseph's Seminary. Na tulipofika pale, gari ilingojea kwa sababu maji yalikuwa mengi. Ikasubiri pale,